Sifa pekee ndiyo mahali Mungu anaketi. Haketi kwenye majengo ya matofali yanayoitwa misikiti, haketi kwenye majengo ya matofali yanayoitwa makanisa, lakini yeye anasema anaketi katikati ya sifa za watoto wake. Anaketi katikati ya sifa za watoto wake, anakula sifa za watoto wake, anafurahia sifa za watoto wake. Huyu Mungu aliye wa kweli na wa neema, yeye ambaye anasema atakuja kuhukumu ulimwengu pasina upendeleo. Na mtumishi wa Mungu Petro anasema ya kwamba ikiwa tunamwita yeye ni Baba ambaye atahukumu pasina upendeleo, tuenende kwa hofu wakati wetu wa kukaa hapa kama wageni. Tuenende kwa hofu duniani, tusienende kwa mashaka, tusienende kwa dhambi, tusienende kwa kujiachia, tusienende kwa kiburi cha uzima. Anasema tuenende kwa hofu, tukijua ya kwamba wakati tulionao ni mchache. Lakini jambo la kuzingatia, tukijua ya kwamba tu wageni na wapitaji. Hii ndiyo neema na furaha ninayoifurahia kuwa mwanafunzi wa Yesu, yeye ambaye anaitwa mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Hii ndiyo furaha ambayo ninakuwa nayo ninapofurahia kumtumikia Yesu, yeye ambaye anaitwa mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, anayetupenda na kutuwazia mema, anayetupenda na kutujali, lakini yeye ambaye mkono wake ni hodari kwetu ili ya kwamba tupate kuokolewa, lakini yeye ambaye mkono wake ni hodari kwetu ili tupate kupokea neema ya uzima. Anaheri mtu yule anayechagua kumtumainia Bwana. Anaheri mtu yule anayechagua kumwamania Bwana. Anaheri mtu yule anayechagua kumkimbilia Bwana. Kwa maana anasema heri yeye ambaye njia zake zinatoka Sayuni. Anaheri mtu yule ambaye anamtumainia Bwana na njia ziendazo Sayuni ziko moyoni mwake. Tunaponena kwa habari ya Zayoni, hatuneni kwa habari ya mji, tunanena kwa habari ya uzima. Hili ni fumbo la kiroho linalotafsiri uzima wa mtu unaopatikana ndani ya Kristo. Na ndio maana Mungu anasema heri yeye ambaye nguvu zake zinatoka kwa Bwana na njia zinazoenda Sayuni ziko moyoni mwake. Kwa lugha nyingine, njia zinazoenda uzimani ziko moyoni mwake. Kama ambavyo ukipenda mambo ya ngono, njia zinazokupeleka kwenye hatari zinakuwa moyoni. Kama ambavyo ukipenda pombe, njia zinazokupeleka hatari zinakuwa moyoni. Kama ambavyo ukipenda ushirikina, njia za kwenye hatari zinakuwa moyoni. Vivyo hivyo Mungu anasema kwa wale wanaomtumainia na kumtegemea, njia zinazoenda uzimani ziko moyoni mwao. Mungu akubariki baba. Wale wanaomtumainia, anasema njia zinazoenda Sayuni, njia zinazoenda uzimani ziko moyoni mwao. Uzima tunaoendea ni maarifa, uzima tunaoendea ni ujuzi, uzima tunaoendea ni ufahamu. Sio kitu unapewa, hapana, ni ufahamu. Na ndio maana Yohana 17:3 anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo ambaye umemtuma. Kumbe uzima wa milele ni knowledge, sio kwamba ni kama hali fulani, sio kwamba ni kitu fulani. Ananena kwamba ni kumjua Mungu wa kweli na wa pekee. Huu ndio uzima wa milele, lakini ili uweze kukamilika, anasema na Yesu aliyetumwa kuestablish kwenye dunia yetu. Yes. Yesu aliyetumwa kuachilia na kutapakaza kwenye dunia yetu. Kimtenga huyu hakuna uzima, hata kama ni mwema namna gani. Na ndio maana siku moja nikawa nawaambia watu, kuna wema unaotoka kwa Mungu, ni wema uliokamilika, na kuna wema unaotoka kwa wanadamu. Wema unaotoka kwa wanadamu unaweza ukasaidia yatima, unaweza ukasaidia wajane, unaweza ukasaidia masikini, lakini kama hauna Yesu ni kazi bure. Paulo anasema nikitoa mali zangu niwape masikini, kama sina upendo, huyo upendo ni nani? Ni Yesu. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae huyo ambaye ni pendo, ili kila anayemwamini asipotee. Yes. Huo ni wema wa wanadamu. Lakini wema unaotoka kwa Mungu umekamilika, kwa maana anasema kila kinachotolewa kutoka kwake ni chema na kimekamilika. Huo wema ni pamoja na kumwamini Yesu. Huwezi ukamruka mwana ukamwendea baba, utakuwa umechanganyikiwa.
Huwezi ukamruka mwana ukamwendea baba, utakuwa umechanganyikiwa. Biblia inasema hakuna awezaye kumwona baba isipokuwa ni kwa njia ya mwana ambaye baba amemfunua. Hakuna awezaye kumwona Mungu isipokuwa ni kwa njia, kuweka wazi kwa njia ya Yesu. Kumwamini Yesu ni knowledge, kama ulivyopewa knowledge ya Qur'ani, kama ulivyopewa knowledge ya mathematics, kama ulivyopewa knowledge ya siasa, kama ulivyopewa knowledge ya biashara. Kumwamini Yesu ni uelewa, ni ufahamu. Kumwamini Yesu ni ujuzi. Kumwamini Yesu ni maarifa. Sio kwamba ni kitu tu kusema ninaamini natosha, hapana. Kumwamini Yesu ni ujuzi uliokamilika, na kwa sababu ni ujuzi uliokamilika, wote wanaotumaini, wote wanaoamini unadhihirika kwao kwa uwazi. Uko ushahidi mwingi tu Mungu anausema kupitia neno lake, ya kwamba ni kwa nini tunapaswa kumwamini huyu mwana wa pendo lake ambaye anaitwa mtakatifu Yesu. Kwa nini tunapaswa kumwamini huyu ambaye hajawahi kushindwa na neno lolote? Kwa nini tunapaswa kumwamini huyu ambaye anatupenda na kutuwazia mema? Kwa nini tunapaswa kumwamini huyu ambaye jina lake ni amani yetu? Kwa nini tunapaswa kumwamini huyu ambaye jina lake ni utukufu? Kwa nini tunapaswa kumwamini huyu ambaye alikubali kuteswa kwa ajili ya wengi? Kwa nini tunapaswa kumwamini huyu ambaye alikubali kudharauliwa kwa ajili ya wengi? Kwa nini tunapaswa kumwamini? Biblia inasema anaitwa Neno. Yohana alimtambua akampambanua. Anasema yeye tuliyemshika, yeye tuliyemjua, tuliyempapasa, tuliyekula naye, amedhihirika kwetu, ameonekana kwetu. Hatuyaneni haya kama hadithi, tunayanena haya kama uhalisia. Na ndio maana anasema huyo Neno ni Mungu mwenyewe. Pasipo huyo Neno hakuna kilichoweza kufanyika. Huyo Neno ni Mungu mwenyewe, na ndio maana tunamhitaji kila wakati. Huwezi ukamruka Yesu ukasema unayo imani. Huwezi ukamruka Yesu ukasema unalo tumaini. Huwezi ukamruka Yesu ukasema unayo njia. Huwezi ukamruka Yesu ukasema unao wokovu. Huwezi ukamruka Yesu ukasema unalo kimbilio. Yeye ndilo kimbilio la uzima. Daudi anasema wenye haki wakikimbilia wanakaa salama. Yeye ndio hilo kimbilio la uzima. Daudi anasema wenye haki wakilikimbilia wanapata pumziko. Yeye ndio hilo kimbilio la uzima. Daudi anasema wenye haki wanapolikimbilia wanapata kutulia. Yeye ndio hilo pumziko. Daudi anasema wenye haki wanapolikimbilia wanaokolewa. Yeye ndio hilo kimbilio. Unapolitumainia utayaibikia matumaini yako. Wako watu wametumainia, watu wamewaangusha. Ni mjomba, ni shemeji, ni shangazi, ni polisi, ni mbunge, ni mkuu wa mkoa, ni rais, lakini anaweza kukuangusha muda wowote. Lakini yuko mmoja ambaye yeye hawezi kukuangusha hata siku utakapoitwa maiti. Kwa maana anasema yeye aliye na Yesu anao uzima, na kama anao uzima hata ajapokufa ule uzima unaishi. Kwa maana ni wazi ninakiri siku moja nitafariki, lakini ninalo tumaini la uzima kuendelea kuishi maishani mwangu. Haleluya, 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 haleluya. Asante Yesu, asante Yesu uliye mwema na mwaminifu kila wakati. Asante Yesu uliye mwema na wakweli kila wakati, uliye mwema na mwaminifu kila wakati, unetuwazia mema kila wakati, unatamani tukujue. Anasema katika kitabu cha Isaya ile sura 66 kuanzia ule mstari wa kwanza, anasema Bwana asema hivi: mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Mungu anauliza tutamjengea nyumba namna gani? Kuna misikiti ya kupendeza, kuna makanisa makubwa ya kupendeza, kuna mahekalu ya kupendeza, lakini anasema mahali pa yeye pa kupumzikia ni mahali pa namna gani?
ambapo anaweza akakaa, ambapo anaweza akastarehe, ambapo anaweza akaingia na kutoka. Ni mahali gani? Ni mahali gani? Mungu anauliza, kwa maana anasema yeye ndiye ameumba ardhi ambayo tunafetua matofali. Yeye ndiye ameumba ardhi ambayo tunatoa madini chuma. Yeye ndiye ameumba ardhi ambayo tunatoa miti na kukata mbao. Yeye ndiye ameumba ardhi tunatoa madini ya marumaru. Yeye ndiye ameumba ardhi, ameumba na anga tunapata hewa safi. Anasema tutafanya kitu cha namna gani? Huyu ni Mungu anauliza. Maana leo kuna watu wamefungwa katika maeneo. Maana leo kuna watu wamefungwa katika ufahamu. Wanadhani eneo fulani ndio bora. Mwingine anakwambia ngoja niende mahali fulani ni patakatifu, ngoja niende mahali fulani ni pasafi, ngoja niende mahali fulani pametulia. Lakini Mungu anauliza ni mahali gani tunaweza tukamfanyia? Kama Yesu anamwambia yule mwanamke Msamaria pale kisimani ya kwamba saa inakuja wanaoabudu halisi hawataenda mlimani tena. Saa inakuja wanaoabudu halisi hawataenda Yerusalemu tena. Na hiyo saa imekwisha kuja. Watu watamwabudu Baba katika roho na kweli. Watu watamwabudu Baba katika roho na kweli. Maanake wakiwa mtaani wataweza kumwabudu, wakiwa safarini wataweza kumwabudu, wakiwa shuleni wataweza kumwabudu, wakiwa mashambani wataweza kumwabudu, wakiwa maofisini wataweza kumwabudu. Saa inakuja na imekwisha kuja, wanaoabudu halisi hawatakuwa wanakimbizana kwenda misikitini, hawatakuwa wanakimbizana kwenda kanisani. Hata kama ataenda akijua ya kwamba Mungu ni roho, Mungu ninatembea naye, Mungu ninakaa naye. Na ndio maana tuna wanafiki wengi sana. Ikifika siku ya Ijumaa ndio anakuwa mwema, ikifika Jumamosi ndio anakuwa mwema, ikifika Jumapili ndio anakuwa mwema. Siku zingine anaishi kama mbwa mwitu. Madili yupo, uongo yupo, utapeli yupo, uzushi yupo, mambo ya washirikina na yeye yupo. Lakini ukimtambua Mungu kama roho, manake mahali ulipo unajua ya kwamba yupo. Hauwezi ukatenda jambo la kipuzi, unajua kwamba yupo. Unaenda gesi, unajua kwamba yupo. Uko baa, unajua kwamba yupo. Manake unatembea na hofu yake. Maana Daudi anasema muwe na hofu lakini msitende dhambi. Tafakarini vitandani mwenu. Tunatafakari nini? Kwa habari ya wema wa huyu Mungu tunayemuhofu, kwa habari ya huyu Mungu tunayemuhofu, ya kwamba ni yeye anayetulinda, ni yeye anayetuokoa, na wala yeye sio mtu, wala yeye sio mwanadamu. Anasema ajute wala aseme uongo. Maana kuna wengine wanachukia unaposema Yesu ni Mungu. Utajisikiaje nikikwambia na mimi ni Mungu? Zaburi ya 82 anasema ndinyi miungu na wana wa aliye juu. Katika Yohana Yesu anatafsiri, anasema ikiwa Mungu aliwaita wanadamu miungu waliotakaswa kwa neno, vipi mimi nikisema ni mwana mnasema ninakufuru? Maana Biblia inasema tumeumbwa kwa sura na mfano wake. Mahali pengine anasema tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Hata shetani mwenyewe ndio maana anavita na wanadamu, kwa maana ndio wivu mkubwa wa shetani. Wivu wa shetani sio wewe kuwa tajiri, wivu wa shetani sio wewe kuwa na mali, wivu wa shetani sio wewe kufanikiwa. Wivu wa shetani ni kwa sababu akitoka Mungu anayefuata ni mwanadamu, ndipo anafuata malaika na viumbe wengine, alafu kuchini ndipo anafuata bwana devo. Na ndio maana shetani ana hasira kila wakati. Biblia inasema wana wa Mungu walifurahi walipoona mwanadamu anaumbwa. Walishangaa huyu mtu ni wa namna gani, ambaye ana nafsi tatu, ana mwili kama housing, ana nafsi kama mchakato wa mawazo, alafu ana roho inayoweza kuoperate na Mungu asionekana. Malaika wanashangaa, kwa maana wao wameumbwa kama viumbe wa roho. Kazi yao ni kutiishwa na kuagizwa na kutumwa. Hata mahali hapa tuko wamefanya kituo, wanaranda wakisema na mioyo yetu. Yakobo kuna wakati alifunguliwa macho, akawaona wanapita, akasema hakika lile ni jeshi la Mungu. Akabaita mahali pale Mahanaimu.
Mungu akikufungua macho, badala ya kuyaona sijui akina jini Shamshia, sijui akina jini Maimuna, sijui jini Mahaba, sijui jini Makata, muombe Mungu akufungue macho, ujue ya kwamba wako malaika wema wanaokuhudumia na kukutunza. Lakini leo unakutana na watu wanahangaika kusikia sauti za majini. Unakutana na watu wanahangaika kutembea na mapete vidoleni, yaani kama vile umechanganyikiwa. Unatembea, kuna wengine wanavaa na ilizi kabisa, anakwambia mimi majini nayasikia, huwa ninafanya hivi. Wengine wanakula mpaka nyama mbichi, anakwambia unajua mimi nakula tu najisikia. Sio kujisikia. Wengine wanakula mchanga, wengine wanakula vyupa. Yuko Mungu ambaye ametupa neema, ametupa uzima, ili tuweze kudhihirisha utukufu wake katika maisha yetu tulionayo. Asiwepo hata mmoja atakayelalamika ya kwamba siku ile ya kwamba mimi sikusikia. Unalalamika kwamba Yesu kwa nini aitwe mwana wa Mungu? Umesahau kujiuliza kwamba na wewe ni Mungu. Hajasema Mungu wa kuabudiwa, lakini anasema na wewe ni Mungu, kwa maana umejiliwa na neno ambalo linapaswa kutimia maishani mwako. Umejiliwa na neno ambalo linapaswa kuwa halisi maishani mwako. Kuna mahali Paulo na Sila waliwahi kufanya kitu. Paulo na Barnaba waliwahi kufanya kitu. Walipoponya kwenye mji ule, wale watu wakasema miungu wametudondokea, wametushukia, twendeni tukawaabudu. Paulo na Barnaba wakasema hapana, sisi ni wanadamu kama ninyi. Hata ninyi mkimwamini Yesu mnaweza kutenda kama hivi, kwa maana hii hali ya uungu. Ukisoma kitabu cha Petro anasema tumekirimiwa. Wengine anajiuliza tumekirimiwa namna gani? Ngoja nikuonyeshe, alafu nikurudishe kwenye Isaya ili nikuweke sawa. Unapolalamika ujue unilalamiki mimi, unamlalamikia Mungu, kwamba kwa nini Yesu ni mwana wa Mungu wakati na sisi pia ni wana wa Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro, ile sura ya kwanza kuanzia mstari ule wa pili, Biblia inasema neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Bwana wetu Yesu, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Anasema uweza wake wa nini? Uweza wake wa uungu umetukirimia. Uweza wake wa uungu. Kwa nini tukirimiwe na uweza wa uungu? Kwa nini tusikirimiwe na uweza wa kawaida, tutembee kama watu wa kawaida? Kwa nini uwe na uwezo wa kuwatiisha wachawi wakati wengine hawana? Huo ndio unaitwa uweza wa uungu. Kwa nini uwe na uwezo wa kutiisha chuma ulete wasikuzuru na wengine huo uwezo hawana? Huo ndio unaitwa uweza wa uungu. Kwa nini uweze kukanyaga mapepo na majini yanapopita na kuwauma wengine, wao yanapita mbali, yanaona kama kijinga cha moto? Huo ndio uweza wa Mungu. Kwa nini ulale usiku kama mtoto mchanga, usibakwe na wachawi kwenye ndoto? Huo ndio unaitwa uweza wa uungu. Kwa maana kuna wengine wanabakwa usiku, wanadhani wanaota wanafanya mapenzi na wapenzi wao, kumbe wanabakwa na wachawi, wanatumikishwa kingono bila kujijua. Wengine wanalishwa vyakula